Kiubo mazuri. Nimepiga mbizi, nimezama, nipo maeneo ya South B. Na mtazamaji, ukumbuke jana tumetoka hapa tukienda kuangalia kule Tyson aliuza fridge. Lakini tulifika kule tukapata yule mama aliuzia tayari ameshakwenda Christmas. Na mtazamaji, ili tulazimu tupigie mke wake Tyson ama Mama Karo simu akuje mpaka hapa South B tupate kujua ni kipi kimejificha na ni nini kinakula kingine. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amefika na tunataka tujue inakuaje. Tulipokuwa barabarani tunaelekea polisi pia, lakini Esther akakataa katakata kabisa, akasema hapendi kuona Tyson akipelekwa polisi, manake ni baba mtarajiwa. Mtazamaji, na maana misako kwa bako upate kujua ni kipi kinajiri. Nyinyi nataka nijue. Wewe tulieni kwanza, sasa shida ni nini? Sasa ngangania nimpenda hiyo. Ndio mimi nimepata wapi? Tunatulia nini? Wala huyu mwanamke pia amekuja huku. Ukisema mwanamke mimi ndio nimempigia simu akuje. Sasa umempigia simu akuje, ungempigia jana wakati mnanishika matai huku. Sasa tulia. Okay. Wakati anashikwa amsaidie. Silent kidogo. Nataka tuwe na utaratibu wa kuongea. Tunapiga kelele hata wenye wanatazama watu wasikini nini tunaongea. Tulia kwanza, hebu sikizeni. Mnafanya majirani na umbea. Na nyinyi majirani mnakuanga na umbea. Mtoke nje hapa wakati vitu zinaendelea. Mna create tension mpaka majirani ni wengi huko kwani. Tulia kwanza. Nataka wewe nilikwambia wewe tulia kwanza. Nilikwambia Esther, nilikwambia ukitaka kusaidika either unyamaze tuongee. Nyamaze. Hebu tulia. Sasa tulia ni nini? Kwa hivyo nikuache uongee. Si uniache niongee, kwa nini hamnisikilizi? Tunakusaidia mbona? Sasa tulia. Kama unataka tukusaidie, ngoja ninaongea na maliza na unaongea. Lakini si sana. Mambo ya pere hapa hivi. Bwana wewe acha wewe. Sasa unataka wewe huko na tuliza Alex nini tena? Hadi ananiambia ati ninyamaze. Na kama singekwambia. Yes, tulia kwanza. Unapokuwa na utaratibu. Haya. Sawa. Okay. Tulia kwanza. Hata waongea hapo na tulia. Haya. Sasa mimi nataka kwanza kuuliza bibi yake. Mimi nataka nikuulize Mama Karo. Mimi ndio nimekupigia simu. Tulia kwanza. Mimi ndio nimekupigia simu na umekuja huko hapa. Nataka ukuwe mkweli na kama hutaki kwenda kufungwa jela, nataka ukuwe mkweli. Tyson alikuambia nini? Tuanzie hapo. Mimi mazuri, mimi venye naona. Wacha tu mimi niseme ukweli. Juu mimi sitaki kufungwa jela, niache watoto wangu kunja kihangaika. Tuambie tu ukweli, kitu yenye unajua tuambie. Yes. Sasa hii mambo ya TV na fridge venye ilianza, mimi nilikuwa najua hadi siku. Wacha kusema hivyo. Tulia kwanza, wacha mtoka ongee. Mimi sitafungwa jela na wewe. Mashida zako. Tuambie ukweli. Unajua siku zote asemaye ukweli ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Tuambie tu ukweli. Yes. Haya, so umesikia TV na fridge zikikuja huko, mimi nilikuwa najua. Na kutoka mwanzo. Wewe tulia kwanza mama. Wewe ninyamazie. Wewe tulia kwanza. Unaongeleshwa. Hapo sikia venye alisema kumaanisha alikuwa anajua iko huko. Okay, sasa tulia kwanza aongee. Amekubali kufunguka. Hata kama inakuuma tulia kwanza aongee. Haya, tulia. Sasa. Haya, ulikuwa unajua. TV na fridge ikikuja. Na wakianziana na Esther, wakianziana na Esther, mimi alikuja akaniambia tu vizuri Tyson mume wangu. Akakuja akaniambia ati kuna msichana. Wewe uninyamazie. Mama sidari umeniletea, tabu umenipitishia wewe. Akakuja akaniambia sijui kuna msichana ameona tajiri kwa kipindi fulani hapo, ati anateswa na bwana yake anaitwa Alex. Haya, akaniambia hizo mambo na vitu vingine waache kwenda. Endelea tu wewe, hata usimsikize, wewe ongea. Haya. So akaniambia sijui atamwekea sijui kamti ama ni nini hizo zenye aliziita, na akakuja na akanionyesha mimi. Alikuonyesha nini? Hiyo kamti vizuri na tulia. Haya, na akakuja na akanionyesha tu vizuri venye ilikuwa inakaa, lakini sikujua alifanyia nini kutoka hapo. Haya, kidogo nimekwambia ninyamazie Tyson, tafadhali tunaomba. Okay. Unajua nitapigia polisi ya kuja kuchukua hapa, ndio Mama Kara tuambie vizuri. Kumaanisha kuna kitu tumefanyia msichana. Haya, tulia. Haya, tulia kwanza. Haya.
kidogo kidogo akakuja akanionyesha Esther. Esther alikuja mpaka huko. Esther Huyu. alikuja mpaka hapa South B kwa hii nyumba. Alikuja hadi huku kutoka Ya Mwanza. kwanza. Haya, Alikuja kwa hii nyumba akafanya nini? walikuwa tu wanakaa wanashikana, lakini na venye aliniambia Nani alikwambia? Tyson Alikwambia nini? akaniambia ninafungia tu macho juu kenye anafanya ati anajua kenye anafanya. Kwa hivyo wewe tulia. Kwa hivyo Tyson alikwambia Kutoka mara ya kwanza au ni vipi? tulia kwanza. Kwa hivyo Tyson alikwambia kuna msichana anakuja na yeye na chochote chini kitendelea Fungia macho, unyamazie tu usiongee. unyamazie, ndio juu mpate anajua kenye anafanya. Haya, mimi na nikanyamazia tu vizuri. Haya, akakuja huku wewe tulieni, tulia kwanza. Unajua mnaongea hata huyu asikiki nataka akakuwa anakuja huku siku kadhaa, hadi kwa wiki unapata anakuja kama siku 3 hivyo. Esther alikuwa anakuja kama siku 3 hivi. Haya, mimi nakaa tu hivyo ninamalizia hiyo story. Acha tu ndio. Bana unajua utarudi kwa bedroom huku aongea amalize. Haya, then sasa na hiyo mambo yenye nimekwambia ya fridge na TV. Sasa wacha niulize. Ngoja kwanza nataka wewe bana bro itsaidie utulie. Mwanaume amenipitishia. Mimi nimeamua nitaongea ukweli na hakuna kitu utanifanyia Tyson. Juu umenipitisha tabu, Haya. ukishikwa unashikwa peke yako. Wewe tulia nami Mungu niache watoto wangu hapa Tyson. Pia mimi nimekunyamazia sana, unachangia wewe ndio unasababisha nianze kufanya hivyo. Kama si wewe hili singe. Nilimkanya kutoka mwanzo. haya. Sasa tulia. Wewe tulia kwanza. Na wakati alikuja na fridge na TV, wewe alikwambia ametoa wapi TV na fridge? Venye aliniambia ametoa kwa ule mwanamke mwenye alikuwa ananiambia anaitwa Esther. Akakuja na tukaziweka tu vizuri hadi tukapanganisha nyumba tukapanga tena. Haya. Tukaziweka vizuri. Ukaziweka vizuri. Sasa na wewe kutoka hapa ukuje huko kwa Esther mwanze kuishi. Ni yeye alikwambia ukuje huko mkuje kuishi? Nataka nijue. Ni yeye alikwambia mkuje muishi huko? Ama ilikuwa kwaje ndio mkuje huko? Alisema hapa atakuwa umefungia nyumba. Ni kweli ulikuwa umefunga nyumba? Hapana, hiyo yote ilikuwa mpango wake. Ngoja. Nimekwambia sasa kwanza utulie. Bro, nilikwambia ukitaka kujua hasira yangu penye nimeweka, tulia tu kwanza tusikie. Unajua huyu anajitoa kwa sababu hapa tutakutandika, unyamaze. Itende unyamaze. Tena. Yes. Sasa akakwambia muweke. Sasa hiyo vitu alikuwa auze ama mko mfanyie nini? Sasa baadaye alikuwa kuna mtu alikuwa anaongea naye kwa simu na wanapigana bei kutoka hiyo. Sasa bwana tulia. Haya. Hiyo mpango yake ya kutoka, mimi nitoke hapa niende tukakae kwa Esther. Ni alikuja na akapanga. Na okay. Akapanga yeye ndiye alipanga mtoke hapa Saudi mimi mwende mwisho kwa Esther. Akakwambia Esther kwa nini? Akaanza kwambia kurejea kwanza. Hebu keti hapa nani? Mama Karo keti hapa. unajua wewe wacha nikwambie ukiona mwanamke ameamua kukusaliti, anaona unaenda kumweka kwa shimo. Sasa utulie. Anajaribu kujiokoa. Wewe tulia. Haya, ngoja, wachana na yeye kwanza. Sawa? Haya, achana na yeye. Haya, tulia. Haya. Akakwambia vitu zenye huyu hapa. Tukikaa huko tutafaidika. Mtafaidika. So mimi nikatoka vizuri, nikabeba watoto wangu na bag zao na nikaenda na nikakaa huko. Wewe tulia. Ni matabu zenye Mbona niweke ndani tafadhali? Bro. Kwa sababu unitaka Bro tulia bro. It's either utulie haya. Sasa ndio ukachukua mtoto wako mkakuja naye na ukaendea mwingine ushago. So mpango yake ilikuwa nikwamie huko. Nikatalie huko. Hadi kukienda aje na aliniambia vizuri. Esther anakuwa kuna vijana kuanga na hasira hivi. So ningangane na yeye nikwamie huko na nikatalie huko na nisitoke huko. Hiyo ndio ilikuwa mpango. Na sasa bro tulia. Sasa ngoja kwanza Esther tulia. Na sasa ndio wewe uamue kufunguka hivi. Uamue kusema hivi. Ni nini kimekufanya kimekusukuma ndio ukamua sasa ni vizuri uanike bwana yako mwenyewe. Tulia kwanza. Tulia. Tulia bana. Tulia. Sasa ni nini imefanya wewe? Ni nini imefanya ndio ukafikiria uongee ukweli? Huyu mara ya kwanza Bana sikiza, unajua nataka kusikia mke wako chenye anaongea. Cha kwanza amenipitisha tabu nyingi sana. Na alafu sasa mimi naona venye kunaenda hatutafungwa jela sisi wote. Mimi sitakubali kuacha watoto wangu hapa nje wakihangaika.
Kama ni kufungwa jela anafungwa peke yake. Nitaacha watoto wangu aje huku nje ati wataabike peke yao. Ukiona bibi yake ameamua kuongea hivi unamtesa wewe. Na hapo unajigamba gamba venye utamalizia nyumba ya huyu. Na kuna chochote aliguzia kuhusu nyumba ya Esther? Haya, hiyo mambo ya nyumba ya Esther alikuwa ananiambia. Ongea tu. Haya, tukipangana hizi mipango zake zote nimekwambia kutoka mwanzo ni zake. Haya, akipanga alikuwa anasema tutakuja hiyo nyumba yake ya Esther nyiko Ruiru, atakuja ajue venye atabadilisha mambo, nyumba ikuwe yake. Hebu sikiza wewe na wewe usikiki mipango ilipangiwa. Nataka usikize mipango ilipangiwa kwa nyumba yako, sikiza. Mimi hata naipa ni nitakutandika. Siwezi kudanganya. Haya, sawa, tulia kwanza. Nataka usikize chenye huyu anasema kuhusu nyumba yako. Mipango ya nyumba Esther alikuwa anasema ati nini? Atajua venye atabadilisha mambo na hizo documents zote zikuwe zake. Zikuwe zake. Ati saa nyumba itakuwa yetu, tuhamie huko tunakaa huko tuache kurendisha nyumba. Kwanza nimuulize mazuri kabla amalize. Ilikuwa abadilishe jina yangu. Jina yako. Abadilishe jina ikuwe yake. Anidanganyi. Haya, sasa tulia. Na sasa wewe hii miti shamba unasema alikuja nayo apatie msichana. Wewe tulia kwanza. Hii miti shamba unajua kwenye alikuwa anatoa ama hii miti shamba ilikuwa ninataka kujua hii miti shamba ilianzaje ndio afike kwa miti shamba. Alikuwa anataka venye atakoroga huyo akili akuwe ni kama amemfumba macho. So akatoka hiyo wewe uninyamazia, unajua bwana tulia. Alex, uje mami nisijui jamaa kumfanya aje. Haya, tulia kwanza. So asubuhi moja akaamka. Na nikamtayarisha tu vizuri. Akaniambia usinishike wewe. Akaniambia kuna mahali anaenda Ukambani na huko. Haya, then akakwambia kuna mahali anaenda Ukambani. Huko Ukambani. So mimi nikadhania ni shughuli za kazi. Lakini sasa venye nirudi jioni akanisha hizo miti zimefungwa tu na karatasi zinakaa fani. Haya. Ndio nikajijazia maybe ni za mpango wenye alikuwa nao. Haya, na mimi nikaachana na hiyo story. Haya, sasa keshowe ndio akaamka akatoka. Sasa sijui kwenye alienda nazo. Akaenda nazo. Akienda sisi alikuwa ameenda kwa hiyo kampuni ya avocado yenye. Ndio nataka niulize. Na sasa wewe kwenda kwa kampuni ya avocado ulikuwa unasema juzi tukikuja ukisema ameenda kwa kampuni ya avocado. Ilikuwa ni mpango ama ni kweli anafanya kazi kwa kampuni ya avocado? Nataka nijue. Mimi nafanya kazi. Wewe tulia, siwe nimeuliza bana. Siwe nimeuliza tafadhali bro, unanisikia? Na hii sitakwambia tena. Nitakunyamazisha na kofi. Wacha nikwambie ukweli. Nimekwambia utulie bro. Nataka kujua hiyo kampuni ya avocado yanafanya Mimi nimekwambia tu mazuri, nakwambia ukweli yote leo. Haya, hakuna kwa kampuni ya kazi. Wewe tulia. Wewe tulia bwana, nimekwambia utulie. Nafanya kazi bro. Yeye mwenyewe sahi. Wewe nimekwambia uninyamazie hadi usiniite hizo wife juu venye umenitesa wewe. Esther. Hizo wife unaniita. Esther, na wewe nimekwambia kindly tulia. Najua una uchungu vitu vya vitu zako. Yes, ndio nataka wewe bro. Haya, ule askari alikwambia nini? Huyu jamaa akiendelea kuongea hapa tena, mpigie simu akuje. Mpigia tu simu akuje. Haya. Na utulie ama uende ndani. Utulie. Haya, yeye mwenyewe sahi ana kazi. Lakini sasa nataka kujua kazi hakuna kazi anafanya. Kuna kazi anafanya. Sasa hiyo ilikuwa asubuhi venye aliamka. Nilimuona ameenda akashika hiyo bahasha ilikuwa na tatu za Esther. Na akashika. Alikuwa nayo. Haya ndio hiyo akaniambia nimwende chai hapo jikoni. So mimi nikaenda. Kurudi nikaiona tu bahasha iko hapo lakini sasa sikujua alichukua original akaweka photocopy. Then hadi chai yenyewe hakunywa akatoka na haraka zake na akaenda. Asante sana. Kwa hivyo hii kitu ulikuwa unapanga kutoka kitambo bro. Hii ni kujaribu tu kujitoa hii. Sasa nisikize. Haribu hivyo. Kisha sitakubali tushikwe na wewe. Utabeba. Acha kunichomea hivyo. Unataka tu nishikwe niwekwe ndani tu. Tukataza kutoka watoto aje mimi. Nitangangana na wao. Unatangangana aje maisha ni magumu hivi.
Wewe bado unitengea Unanipitisha ni ngumu zaidi. Yenye unanipitisha ni magumu zaidi wewe. Kumaanisha anajua mali hiyo title iko. Sasa mimi nataka Unasema utetewe nini? sasa Unasema utetewe sasa nini? chenye mimi nataka nijue bro. Nina mambo mangapi? Ati utetewe. Wewe jana ndio nilikuwa nakwambia tuende kwa fridge. Huyu jamaa wakati umeenda kwa fridge, wakati nakwambia huyu jamaa tumpeleke polisi, ukakataa ukasema utaki afungwe. Na wewe nilikuwa nakwambia Esther, ukitaka kusaidika, ni this guy apelekwe polisi. Polisi kitu gani mazuri? Mimi nilidhania atatoa hiyo. Si unaona tulienda huko na tukakosa huyo mama hayuko. Huyo mama hayuko, alienda nyumbani. Mimi nikasema acha tumungoje akuje. Sasa kama ako na title deed yangu, mimi hata hiyo fridge nimemwachia. Nataka hiyo title. Yes, na ndio nataka nikwambie. Na ndio Nataka title nitoe wapi? Mnang'ang'ana tena nitoe wapi? na ndio nakwambia huyu sitaki amekatalia. Hiyo photocopy kumaanisha ni unaona mke wake ameeleza kila kitu na mke wake Anadanganya. mke wake amekwambia, mke wake amesema yeye ameogopa jela na hataki afungwe. Yes. Huyu anataka Na mimi nakwambia bro, anataka nikufe huyu. ukitaka uone, Anataka nikufe huyu. Ndio, Tyson. Matabu umenipitishia wewe mwanaume wewe. Unataka nikufe, unataka Nisikize bro. kuanzia kitambo. Tunaenda ndani saa hizi. Saa hii tunaenda tunatoka na wewe hapa hivi. Wewe inabidi unaenda ndani sasa, na hata atuongei. Anaenda peke yake hapa. Mazuri mimi sina makosa zaidi. Sasa tuambie ukweli, kama hutaki kuozea kwa jela watoto wako hangaike. Juu wewe sasa hizi unaachia mke wako shida bure. Wewe hao wanawake umeoa wote wawili. Wewe wakati ulikuwa Mimi nitoe hapo. Mimi sijaolewa na mwizi. Mimi ni mwizi mimi. sasa ngoja. Wewe tulia kwanza, tulia. Na wewe si umekuwa unamtetea? Nilikuwa na mtetea juu nilikuwa nadhania pengine ni shida imefanya. Hii ni kitu ako nayo. Mtu ndio zinafanya. Haya, wewe tulia. Nataka nikuulize. Ile dawa yenye bibi yako anasema ulitoa Ukambani. Hiyo dawa ulitoa Ukambani ulifanya nini? Hiyo dawa ndio nataka nijue, hiyo dawa ulipeleka wapi? Yes. Kusema kweli mimi nilikuwa nataka tu nione huyo. Sasa mazuri na ongea bwana, ongea. Mimi haikuwa dawa ya Ukambani, ilikuwa kumkombea. Kumkombea ni nini? Kumkombea nini? Kumkombea ni nini? Ongea tunataka kujua. Ongea, nataka nijue kumkombea ni nini? Haikuwa dawa, ilikuwa kumkombea. Ni nini hiyo kumkombea ni nini? Kumkombea ni nini? Wanauzanga shilingi 10 na kule. Sasa nilikuwa nataka nione huyu Mkikuyu anapenda. Mazuri, mimi si mjinga hivyo. Mkombea ni nini? Kwanza ni nini mkombea ni nini? Wacha kudanganyana nikiwa hapa Tyson. Tyson, acha kudanganyana nikiwa hapa. Ongea, bibi yako anaongea. Ulifanyia nini? Mkombea nini? Wanauzanga shilingi 10 ya mizizi. Ni ya kufanya nini mizizi? Ni ya kufanya nini? Inafanya inasaidia nini? Wenye waelewi wanafikirianga inasaidia nguvu za kiume. Sasa nikadanganya huyu. Haisaidii kitu chochote, ni matawi, ni mizizi tu, haisaidiangi chochote. Nataka title yangu saa hii. Anatoka hapa tulikuwa tumeitoa. Acha mazuri, wakati nilikuja na chenye kiko huyu jamaa tunaongozana naye mpaka kwa polisi sasa hivi. mazuri, mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia ukweli bro. Hebu sikiza mjinga venye anaongea. Tunasema nini? Si mjinga, sasa tukimpeleka kwa polisi ataitoa. Wewe nimekuambia hata wewe utakupeleka kwa polisi. Wewe sikiza. Wewe usikize kwanza. Niache upeleke kwa polisi. Niache upeleke kwa polisi. Hata title yangu. Ni kama wako pamoja hao. Okay, sikiza. Nyinyi mko pamoja ni kutupumbaza na kutupumbaza. Wewe mwanamke wewe. Ndio mimi nashtuka. Kama zijirekebisha Sasa wewe hutaki tumpeleke polisi? Jibu swali venye nakuuliza. Esther, unataka tupeleke Tyson kwa polisi ama hutaki? Nipeleke polisi. Sasa ni vitu gani umebembelezana naye? Ninakuuliza, jibu swali yangu. Mimi nataka nione kama atakubali kutoa title. Unambembeleza kwa nini? Nimekuuliza swali. Talk to me. Tunampeleka polisi ama tumpeleke polisi? Tusimpeleke, tusurishie hapa, lakini ikizidisha apelekwe. Sasa ngoja kwanza, wewe ukiona mwanamke na wewe venye umekuja hapa umesema wewe hutaki kufungwa. Huyu mtu mwenye anasema sipelekwe polisi, sinikumaanisha ni hii dawa amewekewa? Hiyo dawa ndio fungia nayo macho. Hiyo tu ndio inamfunga hizo. Mimi nataka nikuulize. Wewe tulia. Wewe unyamaze. Na wewe kama mnabembelezana, sisi tunatoka kwa hii nyumba. Sisi
Sisi chenye kiko, wewe nisikize. Alex, wacha nikwambie kitu. Sisi ni kutoka kwa hii nyumba. Sisi wewe nisikize kwanza. Acha nikwambie. Chenye kiko, wewe nisikize. Esther unisikize. Nilikatiza kutoka mwanzo. Mimi nilimwambia kutoka mwanzo. Kisha nini? Wewe okay. Esther, mimi ninakuacha. Mimi ninakuacha. No. Mimi watazamaji manze. Mimi chenye nataka kufanya. Wewe hii mambo ikiisha siishi na wewe tena. Wewe tulia. Mtazamaji manze. Mimi hii story nataka niikate hivi. Sababu nimejitolea kusaidia Esther, lakini Esther anaona ni kama sijui ni nini. Huyu siishi na wewe tena. Esther huyu siishi na yeye anataka kutukombanisha mimi na wewe. Esther, wewe. Esther fanya hivi. Wewe nyamaza. Esther, toka uende. Esther, toka uende. Tokeni hapa muende nyi wote. Mimi hata tokeni muende. Juu sasa tunajaribu kukusaidia huyu mtu aende polisi, title deed uipate. Sasa unambembeleza kwa nini? Na kuuliza unambembeleza kama nani? Si amesema bibi yake anamtetea nini? Sasa sikiza. Fanya hivi. Wewe Tyson. Sikiza. Tyson. Shikana na Esther. Kanyageni muende. Na kama hamuendi sisi tunatoka hapa tunaenda. Nina mambo hatutafanyanga kesi moja sababu yako. Nina kazi nyingine ya kufanya. Sitakuwa na kujenga hapa na bembelezana na wewe. Nataka kusaidia huyu mtu aende polisi ili atoe title, unambembeleza kama nani? Kama unajua ulitaka usaidizi wetu, ungeturuhusu tu involve polisi kwa hii kesi. Kama bibi yake mwenyewe amekubali kuongea ukweli. Yes. Na kwa nini unamtetea? Kwa nini unatetea huyu mtu? Unamtetea kama nani? Unaona akienda huko, ataenda aweke hizo vitu zenye aliniwekea. Na mimi title yangu itakuwa imeenda. Ataenda wekea nani sasa? Ataekea polisi. Mtazamaji manze, mimi story ya Esther nataka niachane nayo because nilikuwa nimeachana na story ya Esther, mkaniomba mazuri, enda saidia Esther. Ni kama amefungwa. Lakini natamani kuinvolve polisi na pastor kwa hii kesi, lakini Esther mwenyewe haoni. Umekuwa na mimi msimulizi wako na Odha Rubani Kibe Mazuri. Tune in. Kuna maandishi mekundu ya kufuatilia, subscribe au kwanza kwenda kupata updates. Kama kawa sina la ziada hadi next time. Bye bye.